mwenyewe mume ni peke yangu. Naweza kukosana na wewe saa hii. Si mchezo. Nataka kumwambia kanga hivi. Mimi ndiye spokesman wa polisi Kenya mzima. Akiona polisi anaomba hongo, unipigie simu, namba yangu iko hapo. Nitadeal na yeye methodically. Police spokesman. Sasa hii sasa hii yangu. Nimeanza di uli. Na Mr. Soka Soka, si askari analipwa? Askari analipwa pesa kidogo. 15,000 anaenda naye wapi? Yeah? 15,000 anaenda naye wapi? Mtu anasema bwana face moja, sijakataa. Mtu anasema askari anafanya kazi gani? Mwambie watu waende Kongo. Mahali hakuna maaskari. Waone venye hivi. Waone wa Kongo wako hapa. Yaani siku moja ongea na mkongolizi. Mwambie askari wako naye Kongo. Na wale government ama wale British walikuja na maaskari walikuwa mafala. Hapo. For example, kama kuna askari Kenya, Kikombo inaweza kuwa aje? Town pale, mahali kila mtu anena msigo ya mtu, inaweza kuwa aje? Mr. Songa Songa, hii ni wizi imefanyika. Si wizi ule. Askari ameiba mchele. Kuna mtu anaweza iba chakula, huyo ni njaa. Ni nasemanga kila siku askari wanakufa. Sikudanganyi, wana tu uwezo ya kumwambia government. Lakini vile mimi naona hivi, face moja very soon nitapanga maandamano na makarao. Siku danganyi. Nasema utapanga maandamano askari. Na makarao watakuwa nyuma yangu juu wanalia. Mwanaume mzima ametoa ndevu vile nimetoa ndevu. Anaenda na anaiba mchele. Mchele. Na njaa ndio. Njaa inaweza fanya uibe kila kitu. Siku danganyi. Njaa ni mbaya kuliko deni. Deni na njaa, bwana, njaa ni mbaya. Hata ule besta yangu alipigwa juzi. Alipigwa juu alikuwa njaa. Hakuwa amekula. Mzee alikuwa njaa, alikula kula madondo. Yeye alisema ule askari alikuwa anataka apewe hongo, Mr. Soko Soko. Hongo gani? Nini? Saa hii nimepata tena besta yangu. Au ni watetezi makarao. Na tutakuwa wengi. Hapa Kenya tutakuwa wengi. Lazima juni, nimeona wavijana wamesanza kunipigia simu kila siku. Songa Songa, hiyo foundation umeanza. Tuko nyuma yako. Unaona? Sasa nataka kumwambia William Ruto. Unaona? William Ruto. Ongeza maskari pesa. Wengine wanasema ali watu tunatetea makarao si ni wajinga. Nikuulize swali moja. Wale makarao si wa Kenya? Ni wa Kenya. Si wa Kenya. Ni wa Kenya. Na kama si wa Kenya, vile wanasema, na mbona kila hiyo watu wanaenda kukimbia wanataka kasi ya karao? Nasema hivi. Mimi kama kidi Songa Songa, karao uko njaa, piga simu. Umepigwa na bibi, piga simu yangu. Nilisema kutoka juzi, niko on 24 hours. 24/7. Piga simu. Mambo ya kuiba chakula achana naye, unipigie simu. Niko na mali nyingi, nitapiga simu na upe namba yangu nikakurushia kanyama kadogo. Lazima karao apate nguvu. Lazima karao apate nguvu ndio apate nguvu ya kumenyana na raia. Bwana wa raia wanakula bwana. Especially hapa Jakaranda. Karao kuja bila ajakula. Na Mr. Songa Songa, ule kijana anaitwa Ian alisema ule kitu ilifanya pigo la askari mangumi. Askari alikuwa anataka hongo kubwa. Huyo ni wa vijana na uongo. Si hongo ndogo, hongo kubwa. Oh, kwani karao gani anataka 10,000? Na alikuwa anasema alikuwa na private car. Alikuwa traffic. Alikuwa traffic. Bwana, umejua watu wanasema hujawahi shikwa. Sijastakataa. Mtu unashikwa na sababu na siku yako kushikwa imefika ni kama kifo. Mimi siwezi kataa. Kama siku yako wande itafika. Na nikifika pale mbele wataniweka polisi. Kennedy Songa Songa. Siku fulani uliiba kuku. Nitamwambia mimi siku iba kuku. Tuko na evidence na show uliiba kuku. Wakipata kama wako na evidence, wakiniweka ndani hakuna noma. Wakanipata kama sina waana evidence ya kutosha. Kennedy Songa Songa anapowekwa nje na bado wananilipa. Lakini mimi ni mtetezi mtu mmoja sahi, nimepata ndugu yangu, tutasimama naye mara mbaye nyeze karao. Watu weke ndani, niko na karao yenyewe, hiyo ni lazima. So, Mr. Songa Songa, unamaanisha ule askari inasemekana ameiba na ameshikwa na DCI, na wewe unasema ni njaa? Kwa hivyo unamaanisha askari akiiba inakuwa ni njaa? Nataka askari kiiba ni njaa. Askari kiiba ni njaa. Mshoka iba chakula ni njaa. Hiyo ni njaa. Raia kiiba, hiyo ni asol. Hiyo ame asol. Hiyo ni wizi. Juu raia kiiba, raia kichukua ana asol. Ana asol.
anasole, unasikia? Na askari yake akiiba, askari anachukua hivi juu askari akuna discipline kuliko raia. Kati askari na raia nani akuna discipline? Unasema president ongeze mshahara. President anasema Ruto, Ruto analalanga ndani. Askari analala nje. Anachunga gate ni hiyo baridi yote. Baba mtu analala ndani, analala nje, baba ya mwingine analala ndani. Na analipwa mshahara kadogo 15,000 inanunua nini? Kama saa hii kuna Timberland ya 16,000 ama ya 24. Karao kununua timba. Karao wezi pata karao kuna Timberland. Hata nunua Timberland analala nje bwana. Si wanakuanga na viatu za black hapo zinafanana. Wacha kutupima bwana, mimi nimekasirika kutoka juzi. Silali, wananipigia simu, wanalia, wanasema mtetezi wewe peke yako. The reason why nataka pale IG ya polisi. IG ya polisi ikuwa mwanamke. Bwana niko na reasons mingi. Kwanza mwanamke ni mtu awezi kula na mwenzaka na muangalia. Ana corruption. Unaona? Mwanamke hata kama kuna corruption na kuna kadogo. Ni mtu akona huruma. Angalia vitu alifanyia makarao huko juzi. Anakula mkate bila maji. Imagine. Bila chai, bila soda, bila maziwa. So unasema IG kiwa mwanamke atakuwa na huruma? Pia ndio hiyo kitu ndio nimeanza kupigania leo hii. Wale wanawake wote wako ndani ya askari watapiga namba yangu. Najua vile nita connect au askari, lazima mwanamke akue kiongozi hapa kwa IG. Akue IG. Bwana wapende wasipende. Alafu watu walikuwa nasema wana ati wa maaskari wajasoma. Bwana kuna maaskari hakuna degree. Hakuna degree amechapa kitabu. Songa tukiendelea hapo mahali pa kusema ati uko na sababu tano za kufanya za kuchagua askari mwanamke. Maybe ungesema hizo sababu tano pia tu. Namba moja. Mama akona huruma. Hawezi kula na unamwangalia. Ni ukweli. Namba tatu. Mama hawezi lala, watoto hawezi lala njaa na ako area. Hata ataenda wapi watoto wafanye nini? Wakule. Ya tatu. Mama wana corruption kama wanaume. Mwanaume anakula pesa yako vile wale wanakula pesa ya wale wengine kwa ile organization pale. Wanaume ukipata sergeant ule mkubwa akiona mdogo amewa bibi mzuri anamnyang'anya na anakutuma na kupea transfer unaenda northeastern. Unaona, anakuachia hapo. Ya nne, unaona, mama askari akikushika hawezi piga kiuno. Anajua hiyo kiuno itamshughulikia. Unaona, wanaume hiyo kiuno ndiye anataka. Kwa hiyo songo unamaanisha askari wanaume wako na roho mbaya kabisa, most of them. Sijasema wote. Most of them wakubwa ni roho mbaya. Na leo hii nitaanza kutaja askari one by one. Mwenye ako na roho mbaya. Sasa niko na majina zao. Nataka bado nafanya uchunguzi kama Kasarani, najua ni sergeant ni nani? Buruburu. Buruburu nijue ni nani? Inspector. Inspector ni nani? Na nijue niingie hiyo inspector. Tabia yake ikoaje? Tabia yake anapenda kubie vaji. OCS alafu nianike mara moja. Ako na bibi wangapi? OCPD wote nitaanika one by one mpaka waisha Kenya. General commander. Kabisa hizo command kwa commander ya chini. Kumanda ya juu. Mimi nimedeclare war. Na wale watu wananyanyasa askari hapa Kenya. Na raia napiganga askari mawe bila reason. Wewe pia una bahati kwa mkono yangu. Na wewe pia askari unapiga raia bila reason. Wewe pia kazi yako itaisha. Na jina yake ni songa. Na kupeleka nyumbani. Nataka nipiganie wale watu wako na maximum discipline in Kenya. Sinaki kupigania gun. Juu mimi mwenyewe I'm not gun. Mimi napigania maskari juu hakuna mtu anapigania maskari. Watu wanaona maskari ni kama guide. Na ni songa tukimalizia, nataka unipe sababu tano yenye imefanywa umejitokeza ukasema wewe ni police spokesman wa Kenya. Kutoka 1963 hakuna mtu ameshatokelezea afanye hivi aseme yeye ni spokesman. Unaona? Na polisi. Ya polisi. Namba moja, niliona maaskari wanahangaika. Unaona? Walipwi mshahara kadogo. Walipwi mshahara poa. Namba mbili, askari wako na loan more than mshahara yao. Unaona? Namba tatu, raia imeanza kupiga askari. Raia imeanza kupiga askari. Juzi uliona hiyo kijana amenyonga mzee. Unaona? Namba nne, haipoa. Ana support raia lakini anaona askari kama magaidi. Unaona? Human right pia. Namba nne, namba tano, sasa ya mwisho. Unaona? Nimeona askari wanajinyonga. Unaona? Wanaua familia yao.
Ona, ya depression ni msara kuna. Sasa mimi kama Kennedy songa. Unaona? Kennedy songa. Miguri County. Mm. Bwana, mimi nitakufa na karao. One time watanikumbuka nikienda kwa hii mchanga. Lakini polisi wako na spokesman. Kennedy songa wewe unasahau nini? Spokesman wao. Nani apart from Kennedy songa? Hakuna. Hakuna. Ni nani? Nani? Hajawatetea. Nani? Ingia kwa mtandao saini Kennedy songa. Ukigoogle tu the spokesman karao. Jina inakuja ni Kennedy songa. Sasa sasa nimepata wa vijana hapa. Tuko wengi. Na leo tutatetea karao. Karao. Eh. Tutatetea karao mpaka Pierre Aura Mwalo. Watu sema mimi ni mwende wazimu, lakini Kenya bila karao si Kenya. I'm telling the truth. Sai waseme makara wote waende nyumbani. Alafu si mauta piga tao. Hautapiga tao siku la gani? Ati mtu anasema karao ananingoja kwa nyumba yangu. Bwana, enda sai raunda. Raunda enda tu wewe. Alafu piga simu yako. Hello. Ati I'm coming. No. Itapigwa yuko masikio yako. Design karao wanafanya kazi ngumu. Baba. Ni wale wamepewa discipline ya kutosha. Sasa saa hii leo ni leo. Wale watakuja kwa mtandao wasema Kennedy songa anafanya vibaya, Mungu akupande yako. Mimi pia Mungu akupande yangu. Na Mungu atanipea energy na experience mingi ya kutetea karao 100%. Ndio maana umevaa combat ya polisi. Hii leo hii sawa yako sawa. Watu wananipea. Unaona? Hii nimesanza hii movement mbaya. Ni madaraka pale. Hii ni gift. Kalisha madaraka. Hii ni gift. Police spokesman. Sasa hii Hii yangu. Nimeanza watu wanasema sijaisikwa. Mwanaume ndiye analalanga ndani. Unaona hata kinokanga. Wamedigilio kanga amekubali kusalimia mimi unasikia? Kwa hivyo unamaanisha Okanga amekubali wewe ni police pia. Azwani kwa kutetea polisi. Lakini mahali huko hapo hakuna kitu. Wanasema unaona? Mimi nasema Okanga anasema umefanya niongee. Au polisi inafaa upigwe zaidi kabisa. Unajua kwa sababu hao polisi saa hii nimekuwa pale Doni. Kijana anaenda kunywa mafuta kwa pikipiki, wamechukua pikipiki ati wameshika wanataka tao moja. Nasema hivi Okanga pia Ruto nataka pia wewe namaliza Okanga wacha kutaka mwenyewe mume nipikie naweza kosana na wewe saa hii si mchezo. Nataka kumwambia Okanga hivi. Mimi ndiye spokesman wa polisi Kenya mzima. Akiona polisi anaomba ongo, unipigie simu, namba yangu iko hapo. Nitadili na yeye methodically wewe anaenda huko bwana. Nataka kumjua kuna wa vijana wakiona mtu ameanza kitu wanakujanga kitu sana. Hebu acha niulize ndugu yangu swali. Nataka unipe sababu tano inafanywa na chukia polisi. Mimi kwanza sababu ya kwanza ninachukia nini? Karao. Karao mimi alinipiga sina makosa, wakanitupa kwa Subaru sina makosa. Karao saa hii. Karao alishashika kinokanga hapo ana makosa anaelekea kifinya kuna. Makosa gani? Unaona hawa? Wao wanataka famous kwa maskari. Wakiona maskari tulia niongee. Wanataka basi wakikuta na askari basi washike. Huyu kwanza anaogopa askari, akiona askari analala chini ya kitanda. Kuna noma. Kevin kwanza wakati ulishikwa Kevin akawa anakuja hii bunge. Wakati ulikuwa jela. Wanaogopa askari kwanza Kevin ndameanza kuja kwa tumeshatoka. Sasa mimi nataka niambie hapa. Watu respect kazi ya karao. Bwana nataka niambie hii William Samuel popote yako. Huyo kijana nataka justice kwa sababu ingekuwa huyo askari alipiga Ian. Saa hii hakuna huyo askari angechukuliwa hatua. Nataka ni huyo askari wapigwe kabisa. So Mr. Songa ngoja nikuulize swali Mr. Songa. Wewe umesema wewe ndio nikuulize Mr. Songa. Nikuulize yeye. Nakwambia kuna good conduct. Kidogo nikuulize mimi. Kuna good conduct. Ulitoa wapi? Na ulisha shikwa. Bwana mimi nilikuwa uko na vet bwana, uko na vet. Kaambia ametoa Mr. Songa. Mr. Songa Evans analalamika anasema polisi wamemnyanyasa. Na wewe kama police spokesman ametoa sababu zake za kunyanyaswa. Sasa unataka ujibu. Evans kutoka leo hii wewe ni Evans Onyango kutoka Siaya County ama Kisumu County, Homa Bay County.
ile Karau alikushika, nataka kesho kuje kwa ofisi yangu. Huyo Karau mimi kama spokesman tutaenda kumtafuta one by one mpaka mali anafanya kazi. Utapata right yako sasa. Wewe tulia. Tulia, acha maneno yangu. Wewe. Maneno zote acha kwa mkono yangu. Sasa just forgive him. Na hiyo maneno yako nitachunguza polepole na utajua right yako. Na huyo Karau nikipata kama ali cross line yako kweli, wewe Karau hautakula. Utapata justice baba. Utapata justice kwanza. Wewe hii IT yako iko sawa, nita make sure umepelekwa Karau.